Nipo tena mbele yenu tena kama kawaida yangu, mzee mzima muhuni, mshambenga 911 huku, Kizzo boy huku, follow Bugatti Kapuluma. Mtamalizia wenyewe huko, mshikaji anajua sana. Anyways, nataka nianze na huku ama huku, lakini nitaanza na huku. Oya niaje? Safi. Kama kawa? Kama kawaida. Baada ya wewe kutoroka dao, umekuja kuonekana hizi chimbo bila kutuaga. Kutoroka wapi kiongozi? Kutoroka dao. Hapana, nimeenda kukua imishu zingine basi. Ah, ko leo nimekufuma hapa, attention tower. Imekuaje, inakuaje hapa? Umekuonekana hapa afu na umu mnyama hizi hapa. Ah, tuna polish fulani, political ambayo tumeifuatia hapa. Ya tunachana blaza hapo nita. Ndiza mazingira ya kutengeneza kitu. Nadhani audio soon itatoka tu, maana tumeshatengeneza kila kitu. Asubuhi tupate ratiba huko za studio gisi ilivyotengeneza, ma mixing na vingine, kisha kaa basi tupange ratiba zingine za video. Vizuri sana. Nina skendo zako kama 4 hivi ambazo zinakuhusu, lakini hapa tutazungumza skendo tu moja ama mbili. Lakini ngoja kwanza, mzee baba. Yeah. Kwa nini aje? Fresh. Kama Ulaya. Kama Ulaya kabisa. Hebu niambie kwanza changamoto moja pole upitia kwanza kumpata jamaa ilikwaje? Ku changamoto? Yaani jamaa wake sasa alikuwa Dar es Salaam jamaa. Yeah. Ameenda kupiga picha tu kule. Ah, mnazipata changamoto yote. Kwani project mnayoiandaa una uhakika itafanya kwa kiasi gani? Ah bro, cha kwanza project itafanya vizuri kwa sababu sio tuliofanya mle tupo vizuri. Yeah, na ndo maana matumaini project itakuwa fresh kabisa. Kwa nini ukawachagua True Music? Ah, inategemeana na idea bro. Yeah, idea, unajua idea hii True Music akifanyia project na kuna mwingine akifanyia hii idea project, hii inafika mbali na yeye tofika mbali, na ndio maana True Music tukanikachagua True Music. Umekuwa ni msanii ambaye umekuwa ukijali sana na kushirikisha wasanii wenzako wengi sana wakubwa. Hii inatokana na nini? Maendeleo bro. Unapenda maendeleo sana. Yeah. Na kwa nini sana zaidi sana umejibezi kuwa na featuring nyingi sana? Ni kwa nini? Najibezi sana kwa featuring kwa sababu unajua mimi ni msanii naifanya peke yangu. Yeah, na msanii anayefanya peke yake anakuwa anapokuwa anaandika nyimbo anajua bana hii hapa inahitajika melody fulani na melody fulani. Yeah, ingekuwa anafanya kwenye kundi ndio tungekuwa tunaimba watu wengi na ngoma moja inge. Yeah. Vizuri sana. Anyway, una nini cha kuambia wale wahuni pale ambao wanatutazama sasa hivi? Ya mimi cha kuambia mashabiki na zombia tu wawe ready. Wawe tayari kupokea kitu kipya bro. Najua hii ni it bro. Hii ni kufunga mwaka bro. Hii tunafunga mwaka na kitu kizito kabisa. Ya bila kupinga nadhani hii kitu haipingiliwi. Ah mwanangu. Anyway, tunaendelea. Haina shida. Miss Cut interview wala nina nini. Wacha nirudi kwa follow Bugatti Kapuluma. Te na skendo zake flani. Oya mzee baba, kwa nini ilikuwaje? Isha we na Nyago pale mkawa mpo studio afu video ikatrendi sana ile. Tamwingine nyua anga watu mnagoma na umbea ajabu ajabu. Jina langu unajua ni nani? Ah Miss Dui. Naitwa Mshambenga wakala wa umbea. Ah kama ndo hivyo sio fair. Mwingine unauliza maswali ya msingi. Hapa tumefuata kutangaza tu project sio maswali kama hayo. Ongea ametokea wapi tena? Sina nakwambia. Mm-hmm. Wale wahusika pale wanaoniangalia wamesika ganti. Wale pale. Sio wale milioni ya watu wako pale. Wala wameniambia kwamba yani mtafute follow kwa udi na uvumba atujibu ya mashtaka kwa sababu jamaa amechafuliwa sana. Unajua umechafuliwa sana huko kitaa. Unajua nini? Mimi ni follow kiocha jamii, kiboko, Bugatti, bubu. Kwa mimi kuchafuliwa nishachukulia kawaida. Si unajua mtu waga anatokaga kwa kitu cha mtu mwingine. Na mtu tafutaga kiki ili atengeneze ubaya. Ya ukimagine mimi kwa studio na Nyago, sina Nyago tulikuwa vizuri toka zamani mpaka sasa tupo vizuri ngaji ndio hivyo. Tulikuwa na studio tunachanga maitu fulani ambaye inaitwa Bunyaku Nyaku. Ngaji kutoka ya tumeacha tu rafu tukaitupilia kwa studio. Ndio tulikuwa tunashia mambo yetu, tulikuwa tunajitapata hapa kama kawaida nini. Basi mpaka hapo sijaona ubaya. Yaani na mimi waga sichukulia sana ubaya, maana nachukulia shega sana. Yaani yainiumizaji. Kwangu ni utamu. Vile kweli mna beef kabisa. Au amani ama watu mimi sinaga bifu, bifu zinajiunga na watu, maana mimi unaweza kumongelesha mtu afasi kuongeleshe ni kama yeye anaforce bifu. Unaweza kuwa unapenda undugu na mtu kama utaki undugu, ni kama unajishobokesha afu kama unajiunga bifu fulani. Kama mtu kama hajaiki kwako na usijiweke, mtu ukiona mtu hataki kujibezi na wewe basi na wewe mtenge, usijifanye sana mjali sana. Mtu ambaye akujali atakufilisha mbele. Alisema neno moja hivi, mdogo wangu fanya ya kwako na mimi fanya ya kwangu, na ujue uwezo kahiti bila mimi. Je, hii inawezekana kweli? Sasa Maki anasema alisadikia wewe kutengeneza, yani katika kutengeneza alikutengeneza. Unajua nini? Siwezi kufanya bila hiti, bila yeye siwezi itukizi, sijueti kitu changu kiasi kikahiti. Nimefanya kazi nyingi hapa, alikuwa na hiti, lakini imagine nilikuja follow kama follow, nilimpindua
na nikazidi kusambua njamu. Kipindi nimetoka alikuja kambini, sikuona iti yake, lakini nimekuja nitatoa iti na blaza hapo. Kwa sababu nimekuja, imagine mimi uga nikuja nikiwakilisha, nitatoa kitu changu, nadhani atanifuata nyuma. Ya ila mimi sitaki kuwa mnafiki, sitaki kuongelea mambo mengi, twende tu mambo mengine tofauti na hapo nataka na nilipeleke. Akawa amekuita kabuchafu. Ah, sijui kaniita mimi au nani, nimeimbika kwenye ngoma, sijui amemuita nani. Aya, sadikika alikuambia wewe. Yaani hiyo sasa ndio umeongea wewe itaminiita mimi. Maana sijasikia amesema follow bad. Anyway, mshikaji ana Kiswahili kirefu sana afu kimombo kingi sana. You know what it is? Msakatonge aliniamini sana na ananiamini sana na akasema mzee baba, mshike huyo jamaa tuambie ukweli. Ile skenda yuko ule bimdada. Inakwaje ile? Hata ulivunja rekodi pisi kali mzee. Ah, mimi siwaga sibatishi na waga siongea juu uongo mimi. Ah, ukifika tamu kesho tomorrow utamkuta wife yuko pale. Utapiga naye story ukitaka, yuko pale nyumbani kuja naye jana. Sasa vipo home. Vizuri sana. Na mimi mnaniamini mshambenga 911 wakala wa umbea na kwenda kupiga ma story na mke wa follow Bugatti Kapulu. Ma Anyway, embo hizi nyingine, hemu niache kweli. Siwezi kuiacha. Nikiacha nitakuwa nimekufa. Una nini cha kumjibu mshikaji baada ya kuchafua? Ah, mshikaji gani huyo? Ndugu yetu Mr. Bilombe. Bilombe timu, sisi nikajibia timu. Sio timu. Bilombe ipi sasa? Ekomba mawe. Ndo nini? Nieleweshe bla. Anyway, una nini? Okay. Mimi siogopi kesi na huwa nabeba vyote kwa pamoja. Una nini cha kumwambia Nyago baada ya kuchafua vile? Kunichafua kwa kitu maana sijaona machafu. Yeye ngemetu amekuchafua kitu fulani fulani sana nimwambie. Okay, cha kwanza alisema wewe ni mchafu. Cha pili akasema kwamba uwezi bila yeye. Cha tatu akasema kwamba umuwezi. Ah, ndo maana aitwaga mimi ndo kiboko full Bugatti Kapulu matete. Baba Bubu. Sikizo anita Bubu. Unajua Bubu ni mtu ana gani? Mtu asiongea. Kwa mimi unaweza kuchafua sana sitaongea kitu ambacho utakifanya kitendo tu baba utaumia. Eh, Bubu gana umiza tu. Sitaongea. Anyway, nina mastori mengi soon hivi karibuni na mzee mzima follow. Atatupa biography nzima, alitokea wapi, wapi alianzia, mziki wake, amevitia changamoto gani, mambo gani amesukasuka pale katikati nini. Lakini Kizzo boy pia na yeye anakuja na kazi yake. Unajua nini? Hivi soon tumeachiwa na tumeonekana kusupportiwa na mtu fulani hivi bigi, siwezi kumtaja. Anyway, nilikuwa hapa Attention Tower na niko na Kizzo follow Bugatti. New project inakuja, itaua sana. Siwezi kuachia kionjo hata iwe vipi mpaka project yenyewe iwe imekamilika kabisa kiukamilifu, maana bado ni rafu na inapikwa iweze kuiva vizuri vizuri bin sawia. Niseme tu asante sana kwa muda wako, lakini pia siwezi kosa kuwataja hao watu walioweza kunisupport kufika mahali hapa. CEO wa Alobo Vibe, God bless you. Lakini pia Msakatonge, Mungu akubariki sana. Lakini pia shout out kwa mshikaji mzee mzima behind the camera, the man half machine, napenda kumuita Kasi TZ. Amehusika sana vizuri nyuma kamera sana. Lakshababa, asante sana. Lakini pia kwa designer wangu Chaupole, asante sana.